Hai, mimi ni kwa majina naitwa Brenda Kangai. Mimi ni mwanasiasa, lakini mimi I only support ule mtu wako on the democratic record. So kuna ile mswada inaendelea bungeni ambayo inaongelelea nini financial bill. Yo financial bill kuna zile vitu ambazo mnaenda kutaksiwa zenye zitakuwa kutaksiwa. So mimi nataka kujua maoni ya mwananchi nikiwa hapa CBD eneo la railways, wewe kama mwendesha boda boda, maoni yako ni yepi? Kama hiyo bill itapita utaumizwa kifedha, kuna vile utafinyiliwa ama bado uko sawa na bill? Hiyo ndio tunataka kujua. Yes madam, kwa majina mimi naitwa David. David nani? David Mwangi. Mimi ni mwendesha boda boda hapa town. Kuhusu hii maneno ambapo inaongelewa leo hapa mgeni leo, na hii mswada ya financial bill, mimi kwa maoni yangu naweza sema sisi kama tuko pale yangu juu saa hii mafuta, nikienda pale Shell, nikienda pale Shell nakuta mafuta iko juu. Mimi kama hii financial bill, kama nikiangalia kwa upande yangu, haifidhi hata kidogo. So nakuuliza, mojawapo ya hizo hiyo bill iko na housing levy ya 3%. Wewe una feel unaweza tafuta pesa upatie serikali 3% ya ile pesa unapata, ama una feel bado haujafika hiyo kiwango? Hiyo kwa upande hiyo ni ngumu kwangu. Sasa nikifanya calculation, nilikuwa naona hiyo calculation ya nyumba, hiyo nyumba nitakaa nikiwa na 7. So hata kama itakuwa hiyo kitu kwa kujifanyika kwa mtu. So kwa upande ya hiyo, nisipata mimi nijitafutia. Sasa nitafute nyumba. So kitu ingine, president last week alisema anaondoa hizi pikipiki awaletee electric bike. Wewe juu ni mwendeshaji boda boda, do you feel comfortable na electric bike, ama una feel comfortable na hii bado yenye uko nayo? Kwa wakati huu fast hiyo bado siwezi kusema naweza saidia sisi juu fast tunaiona kwa crazy land. Another thing hatujui vile na opalit. Ni kwa maoni yangu naweza sema fasi kwanza ziingie kwanza tuzielewe, tuone vile inatupea services, then from that point serikali inaweza kuhusu. Haya, swali ya mwisho, moja hapa ya maswali mbili za mwisho nauliza, iwapo hiyo mswada itenda bungeni ipite, unajua sisi ni raia na tuko pale kupitisha, wale watu ambao watapitisha ni wabunge wenye tulituma parliament. Iwapo wataenda wapitishe hiyo mswada, utafanyia hao MPs nini, ama what will you be your take as a common mwananchi? Reaction yako itakuwa gani? Kwa reaction yangu naweza sema wakipitisha au ipite, pale yangu naona yule mbunge wangu ambapo nilienda pale ana hudumii juu hiyo kitu, bado inakuja kuniongeza mzigo kwa mbunge yangu. Naona hapo atakuwa akiangalia mambo ambapo nimetuma pale. Ndio sana kuuliza, iwapo itapita unaweza taka wananchi wafanye maandamano ama wafanye nini? Sasa maandamano is a good thing, kukaa chini tujaribu kuangalia kwa hali sisi kama sisi wananchi tunaumia. Haya, swali ingine ya moja, swali za mwisho ni wewe, kutoka William Ruto akuwe president na Uhuru Muigai bila amekuwa president, kwa serikali ya William Ruto kuna kitu umefaidika nayo? Maisha imekuwa rahisi ama imekuwa ngumu? Imekuwa ngumu tu. First nikikompea first 5 years ya Uhuru, mume tu wa Uhuru aliingia serikalini, the atmosphere, hewa ya political, watu walikuwa ina good way, huku unasikia ubaya wa serikali. But right now ukiinteract na the community, wanasema hii serikali haiwasaidii chochote, naongezea mizigo, kama hii ni mafuta, kama ni chakula ukienda kwa maduka. So mimi naweza sema hii serikali kwa wakati the time wako nayo wanapatia. Haya, swali ya mwisho kabisa, kuna wale vijana wamekuwa mstari wa mbele ya kung'ang'ania demokrasia, mimi Brenda Kangai, kuna Nungu Okanga, kuna Kimbikimbi, kuna Ken Songa Songa. Sisi tumekuwa frontline kutoka kupush maandamano and everything, na kina Gaucho. Wewe kama raia wa kawaida unaweza tuambia aje? Mimi naweza sema muendelee na hiyo mtindo,
ikuwe so firm. Juu tukiangalia hata kwa video tunaona mtushawishi, mtupe ile maono ya kwamba hata young generation wanaweza kuwa. So tukikuta 2027 na tuombe kura, unaweza tupatia? Zote tuombe. Mimi kwanza naomba kura ya women rep Nairobi County juu naona ule mwenye mlipatia ni kama aliama hiyo pande nyingine ya serikali ya kutinyilia watu. Na hiyo chance iko open. Nikikuja ni kuombe kura utanipatia? Tutakupea kushikana. Utanisupport? Kabisa. Haya, asante.